Ukiona mseveni anaelalisha pangi wa Israeli ndio ameenda kumpambia ile pesa ambayo itatoka huko. Unajua pangi inatengenezanga nini? Ile pipe inatengeneza hii. Hii tumekaa hii. Hii yote ni pangi. Haya, ukiona kuna chumbi ya pangi, kuna biskuti inatengenezwa huko inawekwa kwa pangi huko. Kuna gudigudi za pangi. Unaelewa? Lakini kitu ya maana ni kutibu watu. Manake Marekani sasa hivi ukienda huko kwa na malaria, daktari anakuangalia, nasema haka nifanya na mnajani. Anaandika kitu, enda kucha. Nyongei, siku ya Ijumaa wa Islamu wako hapa? Wa Islamu? Siku ya Ijumaa mtakuwa mwenyeanda kwa niliko msikiti na kulala nyumbani. Na hiyo siku ya Ijumaa kuna mtu ataenda kufanya kazi. Hiyo itakuwa ni holiday. Kwa nini? Tutakuwa na uchumi kiborozwa kwa 24 hours. 24 hours. Unaingia usubuhi saa 2, unatoka saa 10. Mwingine anaingia saa 10, anatoka saa 5. Mwingine anatoka anaingia saa 5, anatoka usubuhi. Uchumi umeenda juu. Kweli rongo. Kuajiriwa kazi. Sasa pala mtu mmoja kufanya kazi, lanji kama nakula nakua na kumbo hizi nakale kama msikiti weza ataneka kwa ofisi. Watu watafanya kazi mtumbizo kwa mazama nane, wanaenda labu mshahara Mombasa mpaka Zaire na watu. Walikuwa meajiri watu milioni mo, matanipoi milioni mo, watrivers milioni mo, hiyo watu wakio pamoja milioni mo, hiyo wajainiki watoleta hako kachuma kutoka Mombasa mpaka malizina tunaito dry port. Kwanza hiyo dry port na nyonga siki haya kwa pishwa. Ongea msionge. Ongea msionge. Ongea msionge. Ya tatu ndio hii. Dunia moja bangi ile 50 kg ni $3.2 million. Mambo ya kupanda miti, hapana, mambo ya kupanda miwa yote ni kitu ya fast, tunakataa hiyo. Doria sugar pang, doria sugar. Hiyo kwa hindi ni kenyikako hapo wa Chinese wachukua waende na